Za mwaka 2002 ikiwa na wanafunzi 40 pamoja na walimu wawili, ikiwa chini ya msikiti na waumini wa Kiislamu. Mpaka leo ina wanafunzi 110 na walimu 4 na mhudumu mmoja, na bado inaendeshwa na msikiti na waumini wao wa Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, toka mwaka 2002 tumekuwa tukipata mafanikio ya kupata wanafunzi, inaongezeka mwaka hadi mwaka. Wanafunzi wanaomaliza elimu ya awali wanakubalika wanapoenda kujiunga na elimu ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizonazo, tunaomba msaada. Tunalo eneo letu na vielelezo vyote, hatujasaidiwa hadi leo japokuwa tupo kwenye haki. Narejea tena hapo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizonazo, tunaomba msaada. Tunalo eneo letu, tuna vielelezo vyote, hatujasaidiwa hadi leo japokuwa tupo kwenye haki. Ndugu mgeni rasmi, tuna upungufu wa vifaa vya shule ikiwemo madawati, vifaa vya kufundishia na vifaa vya michezo. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru kwa kujumuika nasi. Pia tunashukuru kwa wale wote wanaowezesha kuendelea kwa shule hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.